msemaji wa kongamano hili Sheikh Othman Ali Kaporo atueleze kwa ufupi sana kwa nini jumuiya imeamua katika usiku huu kuandaa tukio hili. Karibu Sheikh. Mheshimiwa ndugu yangu Sheikh Ali Khamisi Ngeruko, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa wazee wa jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani Sheikh Salim Londa, ndugu yangu Sheikh Abdallah Saleh Ramadhani Ndauga, rais wa Hay'atul Ulama, ndugu yangu Sheikh Musa Kundecha, amiri wa shura ya maimamu, ndugu yangu Sheikh Othmani Khamisi, imamu msaidizi wa Masjidi Mtoro, ndugu yangu Sheikh Yusuf Kidago, mtu wa ahbab, mtu wa mambo mengi. Inshallah Mwenyezi Mungu akuzidishie kheri katika kuipeleka kheri. Ndugu zangu Waislamu kwa ujumla, mabibi na mabwana, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani Tanzania, Al-Jamiyatul Khairiyya li Tahfidhi al-Qur'ani al-Karim, ni jumuiya inajihusisha na masuala ya kuhifadhisha Qur'ani. Hii jumuiya ni kongwe, ina zaidi ya miaka 30 na kitu katika kazi hii. Miongoni mwa kazi zake ni kufundisha kuhifadhisha Qur'ani na kuifundisha Qur'ani nini kilichokuwemo ndani ya Qur'ani. Leo hii tumeona tuwaite Waislamu tuje kukaa kwa pamoja na mashekhe zetu wapate kutuzungumzia amani. Nadhani mtakumbuka kauli mbiu yetu ya mwaka huu ilikuwa Qur'ani ni amani. Tumezunguka sana maeneo tofauti kuitangaza amani kwa mujibu wake, lakini tumeona ni vizuri usiku huu tukutane pamoja hapa na wasomi wanaotegemewa katika nchi yetu waichambue amani. Na tuna sababu iliyotufanya tufanye hivi. Hivi sasa tunaelekea katika uchaguzi, na uchaguzi mara nyingi unaambatana na mambo mengi ya kuvunja amani. Mifano ni mingi inayoonekana duniani inayoambatana na mambo haya. Ndugu zangu, amani ni tunu aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunu hii tunatakia tuienzi. Tunaitakia tuienzi. Nakumbuka maneno ya Sheikh Abubakar ibn Zubair ibn Ali doktor, alisema tuienzi kama mtu anavyolibeba yai. Yai likikuanguka ndio basi, na hii amani ikiondoka ndio basi. Mifano iko mingi, wewe angalia dunia utaona namna gani jinsi ilivyo. Na tumetumia Qur'ani tunayoitangaza kuihifadhi kwa sababu Qur'ani ina mambo mengi katika mambo ya kiimani, ya kiamani. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anakuja duniani alikuta dunia wakati huo imechafuka katika kila kona. Mashekhe wenyewe watakuja kuchambua. Kuna vita vilivyokuwa vya zaidi miaka 100. Harbul Basus, Harbu Dahis wal Ghabara. Vita ilikuwa mtoto anazaliwa yuko katika vita mpaka anakufa vita inaendelea. Lakini alivyokuja Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa ni rehema na Qur'ani yake, aliifanya dunia ikatulia ya wakati huo. Amani ikatawala kwa kutumia Qur'ani. Na ndio maana sisi tumeamua leo hii tuwaite mashekhe ambao wanaoaminika katika nchi yetu waje kuizungumza hii amani, ili tuingie katika uchaguzi kwa amani na tuondoke katika uchaguzi kwa amani na tuishi kwa amani, kwani amani ndio kila kitu katika maisha yetu. Hadha wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.